Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare. Also guys. Anyway, so leo niko na baadhi ya nguo hapa nimenunua. Kuna nyingine ni mpya kabisa, lakini kuna nyingine tayari nimeshazivaa na ninataka nifanye review lakini na nifanye pia try on. Na ninataka ni share na nyinyi experience yangu ya hizi nguo kama kawaida na mfanyaga. So nitaenda moja kwa moja nisipoteze muda kujaribu nguo moja moja, na kwanza kabisa nitaanza na nguo ambazo nimenunua AliExpress na zipo kama tatu nne. Anyway, mara ya kwanza nilipokuwa nasikia kuhusu AliExpress nilikuwa siamini sana hii kampuni, kwa sababu nilikuwa najua ni kama ile kampuni ya Wish. Nilikuwa nimewahi kununua nguo Wish, alafu ikaja ndogo, yani nguo hii yani ndogo tofauti kabisa na hivyo nilikuwa nimeiona au nilikuwa natarajia. Kwa hiyo nikawa sina imani nayo AliExpress. Kwa hiyo nikasema anyway, acha nijaribu kununua alafu nitaona. Hii ni nguo ya kwanza. Hii ni nguo ya kwanza ambayo nimenunua kutoka AliExpress. Nilivyoiona hii nguo kwenye website, kwa kweli ilivyokuja pia ni hivyo hivyo ndivyo ilivyo, isipokuwa tu mimi binafsi sijaipenda sana baada ya kuivaa, kwa sababu hizi ambazo zina shape, hizi elastic ambazo wameweka zina shape, zinakuwa zinafanya kidogo ipande nguo juu kila wakati. Nyingine ni hizi gauni hapa. Ni hizi gauni. Mtaona vizuri kwenye video. Hii gauni nimeinunua kutoka pia AliExpress, na kitu cha kwanza nilichokipenda ni shipping yake. Wana ship faster sana. Yaani haraka sana hii nguo, nafikiri ndani ya wiki moja na nusu. Tena sidhani hata kama wiki moja nusu inafika. Inakuwa imeshafika. Lakini material yake ni mazuri kuliko nguo nyingi ambazo nimewahi kununua kutoka China au kutoka AliExpress. Material yake mazuri, lakini pia nichopendia zaidi hii nguo ni kwamba unaweza kuvaa muda wote, unaweza kuvaa winter, unaweza kuvaa summer, sababu kola yake iko mpaka shingoni hapa. Hii nguo nikivaa na tete yangu nimemaliza. Ready to go. Na hasa kwa winter ndio kabisa siangaikagi na majinzi, navaa zile tight za winter, navaa nguo yangu jacket na vitu vingine, nimemaliza, I'm done. Hivyo. Anyway, so tuendeni mkaone video alafu mtajua kwa nini nasifia hizi nguo. Mkiangalia video zake jinsi gani zinakaa vizuri ukivaa, utajua kwa nini nimezipenda mpaka nimeamua kuzinua kwa wingi kiasi hicho, au bado kwa nini naendelea kuzinua kwa wingi kiasi hicho. Hili ndio shati lilonitoa jasho guys. Ni gharama yao pia iko juu sana. Kwanza ukiangalia hata material yao, unaweza kuona hili shati huku chini wameweka vitambaa viwili huku chini kuanzia tumboni, niseme kuanzia kiunoni kushuka chini, vitambaa viko viwili hivi. Naona viko viwili. Kwa hiyo material yake alafu ni OG. Sio kama kule kwingine tunakonuaga. Yes guys. Alafu wakisema namba zao pia nimezipenda namba zao, yani zinaendana kabisa na vipimo. Mimi yani hii shati namba 36, yani utasema wamenipima. Yani yani kila kitu kipo sehemu yake. Yani unaweza kusema kwamba walikuja wakanipima
kiuno, wakanipima mkono, wakanipima shingo, wakanipima kifua, wakanipima yani kama vile ni yani vipimo vyao ambavyo vinakuwa jinsi wanavyoviweka tofauti na sehemu nyingine. Unaweza ukanunua small, hiyo hiyo small ikawa ikutoshi, kama au kama hii 36 nikanunua sehemu nyingine ikawa intoshi, kubwa au ikawa ndogo. Lakini hao bwana, mimi nimewapa saluti hawa ASOS. Hata Fashion Nova pia kwenye vipimo na wenyewe pia nimewapa saluti. Hiyo pia namba 36 hii ndio hiyo nilonunua kutoka Fashion Nova, na yenyewe pia imenifiti, yani unaweza kusema